Japan kirada President William Ruto gukorwa kigirana na kuhoreria maundu county ya Lamu thamu huu amealia gutabio county niyo. Tumechukua hatua hii ya kuita hapa kwa sababu ya siasa ambazo zimeendelea kuhusu swala zima hili la usalama. Kuna matatizo ya siasa sasa hivi. Huu ni thutha wa munene wa kiama kia na Kenya Martha Karua hamwe na mwikariri giti wa kiama kia Jubilee ukuru wa kiali ya mialio iliyokaritia aikari ya Lamu. Juzi viongozi wa chama cha NARC Kenya wakiongozwa na mama Martha Karua na viongozi vile vile wa Jubilee ambao walitoa statement chini ya mwenyekiti mdogo mheshimiwa David Murathe wametoa matamshi ambayo sisi kama chama cha PAA tumeonelea hatuwezi kukaa kimya. Mheshimiwa Martha Karua anasema kuna persecution ya Wakikuyu ndani ya Lamu. Kulingana na mwikariri giti wa kiama kia PAA augete kuna fata thirikari gutigirira ati mialio ndinario ringi ona ati no icungirire ngui yaga gutiguo. Siasa katika swala zima la usalama ndani ya Lamu. Sisi kama chama cha PAA tumejitokeza na kulaani vikali tamshi kama hizi ambazo zinaweza kuleta utovu wa usalama katika kaunti ile. Augete ati aikari a Lamu ni maikarite miaka mingi matarĩ na ngũĩ o ciothe ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũgacĩrithio. Tumenyamaza kwa muda mrefu na tunaona kwamba kunyamaza kwetu kunatuletea shida. Sisi hatuna shida kuishi na wengine. Lamu na Tana River ni ndugu, ni kama chanda na pete. Shira wa migunda gũkorwo nĩguo kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe na kũria President William Ruto gwĩkũria ngĩhota gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Tunamuomba waziri wa usalama, waziri wetu wa amani Mheshimiwa Kindiki na rais wa Kenya, rais wetu William Ruto, washikilie sana hapo hapo wanaposhikilia. Ngiripotera Muthingi TV, jitagwo Jerry Wadumu. Mwingi watu wa Lamu.